Naam. Soko hili la ndizi katika mkoa wa Mbeya linapatikana wilayani Rungwe katika kata ya Kiwira, eneo fulani linaitwa Karasha. Soko hilo linajumuisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Rungwe, ambapo wanauza ndizi kama unavyoona hapo. Na hali hii ya matope huwa inakuwepo ambapo mvua zikinyesha, lakini kukiwa na jua utaona mazingira yanakuwa mazuri kabisa na unapita kwa raha mustarehe, lakini mvua zikinyesha hali inakuwa na sura mpya kama unavyoona hapo. Usipovaa madanlopu basi huwezi kuingia katika soko hili, lakini biashara zinazidi kuendelea kama unavyoona hapo. Ni mkoani Rungwe. Karibu sana, kama ukipata bahati ya kufika eneo hili unaweza ukapata ndizi kwa bei nafuu sana. Ndizi ambazo huko mjini huwa mnauziwa shilingi 100, sijui 200 ndizi moja, lakini huku mkungu mzima cha ajabu unaweza kununua hata kwa 2000 au 1500 mpaka 5000 kulingana na ubora wa ndizi hiyo. Karibu utembelee mkoa wa Mbeya na upate kuona mengi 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 na